Wasafi nzima Diamond na wenzako kama tulivyokubaliana nenda kwa logo akina Harmonize. Yes. Mbosso mbona unaniangalia sana unataka kusemaje? Bona umechelewa. Nimechelewa? Hamna bwana, huyu mganga wangu ashaye kuoga mpaka nyangumi. Moja kwanza, Zuchu, una neno lolote la kusema kuhusu huyu mganga? Mganga wako fundi. Sio ni fundi mganga wetu. Diamond, tukifika Konde Gang kwa Harmonize, tunaanza kuloga kwa style gani? Tunanyatia nyatia. Zakunyatia nyatia. Ndio tunanyatia nyatia. Harmonize. Bona ulivo kuja, yes. Diamond na huyo hapa mgangaji. Eti wamepanga wanakuja kukuloga. He? Tuwache uongo? Tuoba! Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Ah, mwanangu majeshi. Yani afadhali ulivo kukuta. Mie taka nikuambiaje, yule mwanamke yule ni wakwangu mimi. Umeenda uji kushabikia mpira wewe. Arsenal siku zote haiwezi kaongoza ligi. Unasema? Arsenal haiwezi kuongoza ligi. Ah, umekubali? Yeye atakuwa ndio kangu mimi. Nimeenda kumuoa. Umekubali kumbe? Kumbe na wewe usiku unapitia pale? Unasema? Kumbe na wewe usiku unapitia pale? Ah, kumbe unataka ule ugali na maharage. Unataka kula ugali na maharage. Sasa kwenye harusi yetu tupike ugali na maharage, tunapika ubwabwa na nyama. Hapo ndio nishaanza kukuelewa. Wewe upendi mapupu. Unasema? Nakwambia, nitakwambia vitu hadi bibi yake kanikubalia mimi, mama yake kanikubalia mimi. Kwa mimi ndo nitamuoa. Mpango unaenda vizuri. Eh. Hey. Unasema kwa nini Simba hawezi kachukua ubingwa msimu huu? Unasema? Ubingwa yani Simba hawezi kachukua. Na wewe utakuja na mchele. Yaani ubingwa bwana kukubali sana. Sema sana Yanga anachukua ligi. Utakuja na mchele. Sasa usisahau kuja na nyama sasa. Ubingwa tu Yanga anabeba. Kwa hiyo utakuja na nyama. Ah. Hiyo imeisha. Yanga na msimu huu achukua kombe. Nakukubali kabisa mwanangu, unakuja na nyama kwenye shughuli yangu. Safi. Nikutakie na wewe siku mema pia. Safi sana. Sasa mimi nimpana nijisahau. Sasa mimi nataka nikwambiaje kwamba yule mpenzi wangu Zuchu, sawa? Kasemaje? Nataka na yeye akuone. Hilo swali limeisha. WCB wale ni brandi kubwa sana. Lazima Diamond akashuti nyimbo na Kofi Olomide huko. Kwa hiyo leo umekubali uende kwa Zuchu akuone. Mimi nimeendana nao kabisa na Konde Gang wananijua. Umekubali kwenda na mimi Zuchu akuone. Ah, mpenzi wangu ila ni mzuri. Ukimwona utamfurahia kabisa mpenzi wangu. Basi na yeye nikutakie mchana mwema. Unasema? Na yeye nikutakie mchana mwema. Kwa hiyo unasema ndio twende sasa hivi? Hiyo imeisha hiyo. Nakuja basi. Twende sasa hivi. Haya twende. Umekubali. Kisha. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Harmonize, Diamond. Mnavu kwa wote wawili mnafanya jambo moja la ushirikiano. Wewe. Bora ungeke peke yako. Unazungumza nao kwa nini? Alikuwa hapo hapa Diamond na Harmonize. Wewe vipi ushaenda kuvuta ganja nini? Harmonize, mbona umerudi ghafla? Shida ni nini? Mungu alonipa ukilema, wezi nini mwendo?